Former State House Spokesperson Kanze Dena mtazamaji siku ya leo ameweza kuondoka State House rasmi na kuweza kumkabidhi vifaa vya kazi Hussein Mohammed ambaye sasa ndio atakuwa State House Spokesperson baada ya kuchaguliwa juzi na William Samoei Ruto ambaye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji unafahamu kwamba Kanze Dena alikuwa former Citizen TV presenter ambaye alichukuliwa na Uhuru Kenyatta na kumfanya kuwa State House Spokesperson, lakini pia unafahamu kwamba Hussein Mohammed pia alikuwa Citizen TV presenter na aliweza kuchukuliwa na William Samoei Ruto na sasa ndio ameweza kufanywa kama spokesperson wa State House. Mtazamaji sasa wawili hao wawili wote wamefanya kazi na Royal Media pale Citizen TV, lakini pia wameweza kufanya kazi wote katika State House. Mimi najulikana kama Jitan, tutakuwa naendelea kufuatilia habari zaidi na tutakuwa tunakuja kukujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kufanyika hapa 254 Kenya na duniani kote kwa ujumla. Kwa sasa endelea kusubscribe Abajitan Media na utan on notification kwa habari zaidi.